Lachi wa? Mbulijua nga wezi jato wimbuza. Ay, yukina mpula. Mbulijua nga wezi jato wimbuza. Nzika kane kuchi. Hmm? Chichingu maga maga ngo mupi. Mama wanga jaku uliza. Mama uo? Hey, mama uo. Ogamba kanuka malaya kaka genzo mchinabio sawzi. Ngani ampulida tombulida. Njio kwa taneji. Sembe ya ye, lisa gana kusembe ya noko sembe lida. Ngani ampulida guwante kite deonti agenda kumpulida. Ate kuyambe mchi, bulijia enzi ya no, bulijia.